Hello and welcome to News, Ni News, with me, Mammito Eunice. Finally, the ghetto girls or Madame Mammito have finally decided or have found a strategy that works for them. They have said that kama huu ni kati sahi, then nitajafuta njia yaku mimi kujikatia. Yeah, these ghetto girls have a new strategy that works for them. They are wooing men or making men want them more and more. These ghetto girls or Madame Mammito have finally found this strategy. Straight to the news. Mimi nakwambia ndo za kampeni ukipata macho. Walai mamangu nyanya hizi. Mangombe hizi. Nataka sasa hiyo mniambie kwa nini nimevaa manjumu, ma heels, ma vitu sijawahi vaa maisha yangu walai. Alafu nakuta hapa kama mara tatu na ngombe hizi mwezi nikatia. Mniambie hata 6 mwezi niambia. Nakuona ya kuchapia max 5 hivi. Yeah? Si hati unaniambia hivyo, unajua mimi ni demi ya nani? Unajua mabado? Mabado aliuliwa ni kunyona. Mabado... Na akaniachia nini yake? Alimwachia ngandenga yake. Niko nayo. Kwa hivyo nimedu hivi, unajua mabado alidedi sina boyfriend sawa? Sina chali. Eh? Nataka nipande hivi, nirudi hivi chini. Walai mamangu nisiposikia. Munaona mdomo wangu? Enda na wife.